Hi guys, Doris Moto here and welcome to Stories at 254. Na leo napiga story na Mashpool. Hi. Popoa. Ukwaje? Niko fresh barida. Ati wewe ndio naibu wa Kasipol? Eh, habari si unayo? Wewe hujapata habari wewe? Ndio sasa nimeipata. Kwani uko wapi wewe? Unatumia mtandao gani? Ama umeanza kuwa mbongo wewe? Eh? Hapana. Na mbona hivi mnawaingilia wabongo hivyo sana? Ah, wanatuchukulia huku hela sana, wanakuja huku Kenya wakichukua pesa sana. Tunawakataza mara hii. Hakuna mtu yoyote anakuja kuchukua huku pesa. Tunataka wasanii wetu. Tunapigania wasanii wetu. Tunataka wasanii wetu wafanye nini? Wapate platform. Wapate platform ya kusonga mbele. Ndio kwa maana tunawaambia mara hii sisi tumewainua wale. Yeah. Alafu since umetaja wasanii, kwa nini unapata like msanii wa kutoka kule nje kama Conscience, kama Christina Shusho anakuja huku Kenya, ana trend lakini unapata like msanii wetu kutoka Kenya, yani ni vigumu sana kumsikia ana trend kwa nchi nyingine. Na ndio nimekuambia tena, hilo jambo ndio nataka tulikalie chini. Ah, mambo tu ya kukanyagia wasanii wetu. Unajua wasanii wetu wanakanyagiwa sana. Unapata sasa umesema vizuri kweli. Christina Shusho alikuja, aka trendy, alafu tulikuwa na wasanii wengi hapa. Hata unajua ni ukijaribu kuongelea mambo ya Christina Shusho nasikiani kama roho inaniuma kwa sababu tulikuwa na wasanii wengi sana wa gospel. Hawakwenda kuperform kule kina Gadanencho walikuwa kwa nyumba. Aya ukikuja kuangalia kina nani walikuwa kwa nyumba? Wasanii wengi. Ukiangalia kama Rington alikuwa kwa nyumba, anacheza na umbwa zake. Hawakumpa platform aenda perform huko, unaona? Lakini wenye wanapeana platform si basi ni wa Kenya wale event organizers. Ndio nakwambia vitu kama hivyo ndio tunataka tuvikalie chini, tunyoshe industry. Unasikia tunataka tunyoshe. Hawa wenye wanafanya mapumbavu wanatuletea wasanii huko, wanakuja wanachanganya, wasanii wetu wanaonekana hawana value. Nataka nikuulize swali moja. Ushaiona msanii wa Kenya akaenda kupiga Tanzania show? Shimona iliko mundi akienda kuperform comedy. Hiyo ni kitambo, tuongelee vitu vya juzi. Katika huu mwaka umeona msanii yoyote wa Kenya ameenda kuperform Tanzania? Tuko 2024 hapana bado. Aya, turudi nyuma kidogo. 2023? Sidhani. Eh, ndo nakwambia sasa value ya msanii wa Kenya ni kubwa sana. Value ya msanii wa Kenya ni kubwa. Tanzania hawezi mlipa msanii wa Kenya aenda perform kule. So sisi tunamudu kuwalipa wale wakuja wa perform kule. Lakini sasa sisi tumwambia mara hii hatutaki kuona airport. Tukiona kwanza mboso mfupi kama nyundo, piga hapa parapanda ende. Aule Harmonize akikuja bila shati arudi, mdomo kongo arudi. Lava lavo wanarudi hatuwataki. Mpaka ule mjaluo mwenye ameka kaka alama kwa nywele, tunamrudisha. Tunataka tupee wasanii wetu wa Kenya platform. Yeah. Lakini kuna watu watasema kwamba wasanii wa Kenya hawaimbi nyimbo ambazo zinavutia. Kuna watu walishirikiana. Kuna watu walishirikiana wa karibu mziki wa Kenya. Mapromoter na DJ. Walishirikiana wa karibu mziki wa Kenya. Tukirudi enzi za nyuma kama mwaka 2002 kuanzia huko, mziki wa Kenya ulikuwa unafanya poa. Wakati wa kina DNA, mziki ulikuwa unapiga. After pum, mziki ulikuwa unapigwa na kumbuka hizo zenzi. Mziki ulikuwa unacharaza kweli kweli. Mziki wa Kenya ulikuwa strong. Lakini sasa hivi value ya mziki wa Kenya umepotea kwa sababu ya wale mapromoter waliungana na watu wa Wasafi, wakapata pesa, wakawapea, wakazima mziki wetu wa Kenya. Ni wengi tunawajua lakini bado sikia wao kuwataja ijafika. Tutawataja, tutaweka wazi. Na ni kweli kwamba wasanii wanaweza wanatoa na sacrifice ili waweze kuvuma. Kwa sababu wanasema kazi bila dawa ifanyi. Kuna wengine wanatumia hiyo irisi, but unajua kitu kingine wanakuambia, ukiwa na Mungu siku zote Mungu anakupigania. Mungu anakupigania step by step. Sasa ukiwa na Mungu siku zote una make it. Lakini unapata watu wanatoa na makafara, wengine wanatoa familia zao, wengine wanafanya nini na nini kwa ajili ya mali ya haraka. Unajua kama umepewa kipaji ni chako na Mungu akisema ndio ni ndio, hakuna atakayepinga. So inafikia next ni mtu baada ya kusonga juu zaidi anakuja anapata vitu kama hivyo. Ndio wanafika next ni wanatoa na makafara. Yeah. Kelele za mtandao zinasema na kwamba maybe kwa sababu wasanii wa Kenya hawatumii madawa ndio maana basi maybe hawavumi. Wasanii wa Kenya wanafanya kazi moja nzuri sana. Wasanii wa Kenya wana investment. Wasanii wa Kenya wana pesa. Wasanii wa Kenya wana njaa. Hawalili. Sijui kama unanielewa. Wasanii wa Kenya wako na pesa, hawalili. Eh, hey, sio unapata msanii analialia, wasanii wako na investment. Msanii ategemei mziki peke yake. Anajua kipiga investment akifanya hivi msanii. Sisi tumejipanga. Na ukija kuangalia mziki wa Kenya uko tofauti sana. Sisi hatukopi. Umeona kama Wilipola ametoa mapiano kweli? Hatukopi sisi. Sisi tunaimba mziki wetu. Meja hizi toa mapiano. Na nakwambia vizuri. Before nani anze mziki, Meja alikuwa shanza mziki, Diamond. Before anze mziki, Meja alikuwa shamjua mziki ni nini.
Sio ndio nakwambia sisi tunajua value ya muziki ni nini. Hao watu wadogo wamekuja kuja juzi kwenye game. Yeah. Lakini tunapata kwamba unapata wasanii wengi wa Kenya inafika mahali wanavuma alafu inafika mahali tena wanakuja kuomba mafans wao usaidizi. Is it right for fans kuchangia wasanii? Sometimes pia unajua mimi naweza sema unajua la, inalingana ni jambo fulani ndio wanalifanya. Sasa unajua ukisema tu msanii amefikia mahali ameguamiwa, unajua wasanii sometimes unaweza pata mtu anatafuta clutches. Labda fans anasema yeye mimi leo nataka nichangiwe, leo nimeishiwa na labda yako tu poa. Kupima aone kama kweli nikiwa kwa shida hao wenye wanasema mashabiki zangu watanitoa. Sijui kama unanipata. Kama watamtoa kweli. Sasa ndio unaona mtu anajaribu kutumia cloud. Bado nakwambia wasanii wa Kenya wanafanya mziki poa. Na mara hii tunataka tu support, kuna bili ambazo tunazipitisha zifike kwa bunge. Tunataka content creator ya Kenya tuanze kuiplay. Unajua ikifika kama saa moja. Sijui kama vipindi vya local Kenya zinacheza chache sana. Tunaingia wapi? Tuko Nigeria. Nigeria wamedominate sana. Ukifinya hii channel uende huku na kutana na ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, president of comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.